Yes, pamoja sana na asante sana pia kwa wote ambao tunazidi kusomana kupitia 93.7 Jembe FM Taibia hapa kikwetu kali za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kote huko tunakuwa tunahusika vizuri kabisa. Lakini tumalizie kupiga story hapa na Dogo Sila pamoja na babake ambao kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa na pia tunapata kile ambacho tunastahili kukipata. So moja ya kitu kikubwa na kizuri tu ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa vinafanyika wakati mwingine, especially kwa wasanii na mambo mengine kama hayo, lakini pia watu husika wanaingilia kati, na wao pia walibahatika kuwa watu ambao wali swala lao liliingiliwa kati kwamba bwana huyu mtoto mbona hivi ambavyo anaviimba haviendani na umri wake, lakini mwisho wa siku wakaeleweshwa kwamba mnatakiwa mfanye 1, 2, 3 ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri kabisa kwa upande wenu. Lakini yote ya yote tu ni kwamba kuna vitu vingine vingi tu ambavyo tunataka tuvifahamu kutoka kwako wewe kama baba, lakini pia wewe ndio meneja wake. Yeah, wewe ndio meneja wake. Tangu ameanza kufanya muziki mpaka sasa hivi, sasa wewe mwenyewe unaona kuna mabadiliko ya aina gani kimuziki kwa upande wake? Mabadiliko ni makubwa yaliyopo, kwa sababu kama sasa hivi manake unafanya muziki unatafuta pesa pia, unatafuta kumtengeneza na pesa pia kwa ujumla. Kwa hiyo mabadiliko yaliyopo kwa sasa hivi tunapokea tenda mbalimbali, tunapata kolabo mbalimbali kiwemo na ndani ya nchi na nje ya nchi, na hizo kolabo zinalipa show pia tunazipata nyingi tu. Kwa hiyo hayo ndo mabadiliko tunayoyapata au mafanikio tunayoyapata katika muziki wetu kutoka tulipoanza mpaka sasa. Oh yes. Yeah. Lakini mbali na hivyo sasa, wewe binafsi kile ambacho unakiona kwa mtoto wako, yeah, unaona labda ni msanii ambaye atakuja kuwaje hapo labda baada ya hata miaka miwili mitatu? Namuona mbali sana, kwa sababu kama nani watu wanamkubali, mashabiki wanamkubali, alafu tayari kila kukicha anaonyesha uwezo, kwa sababu kuna kipindi tuliwahi kuja kufanya interview hapa, ukija ukiangalia kipindi tulichokuja na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kila kukicha anazidi ku improve katika sanaa yake, kwa hiyo tuna imani atakuwa mbali zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Okay, yeah. Sawa sawa. Lakini yote 9-10, hii ni ngoma yake ngapi ambayo tutaisikia hapa? Hii ngoma ambayo tutaisikia hapa ni ngoma karibuni ya 13 kwa sasa, ambazo tayari ameshatoa, ambazo tayari zimeshatoka. Ya, kwa hiyo hii ni ngoma mpya kabisa, itakuwa ni ya 13 na tayari alishafanya hadi album. Album tayari kaishafanya na muda wote nadhani tunaiachia. Kwa hiyo album meshaipa jina labda? Yeah, album inaitwa Zikufikie Mama. Zikufikie Mama. Eh. Na itakuwa ina nyimbo ngapi hiyo album? Album ina nyimbo 11. Nyimbo 11. Eh. Okay. Ni zote ambazo tayari zimeshatoka ama kuna nyingine zitakuwa ni? Kuna baadhi zilizotoka, lakini kuna zipo ambazo hazijawahi kuonekana kabisa na ndio maana ikawa album. Okay. Yeah. Hapo sawa, tumeeleweka vizuri. Lakini pia kwenye Instagram anapatikana ama hayuko? Instagram anapatikana, unaweza kaingia au kaandika dogosila_nyota, anapatikana pia. Yeah, lakini pia hii nyimbo ambayo tutaenda kuisikiliza leo tayari video inapatikana YouTube, kwa hiyo ukiingia ukiandika dogosila utaingia YouTube utacheki video kwa sababu tayari tushayaachia pia. Wimbo wenyewe unaitwaje? Wimbo unaitwa Wali Ndondo. Wali Ndondo. Eh. Okay, sawa. Wimbo unaitwa Wali Ndondo. Aliyeimba anaitwa Dogo Sila. Na kikubwa sasa cha mwisho ambacho nyinyi mngependa kukizungumza ama kuambia watu ambao wanawasikiliza sasa hivi kupitia Jembe FM ni kitu gani kuhusiana na hii kazi yake mpya, lakini pia na muziki wake kwa ujumla? Tunachoomba ni support zaidi kwa mashabiki, waendelee kumfuatilia zaidi, waendelee kusubscribe katika channel yake hiyo ya YouTube, na pia waingie katika account yake ya Instagram, kwa sababu Sila yupo kwa ajili ya kuwaelimisha, yani kufundisha na kuelimisha na kutoa burudani pia. Kwa hiyo watapofanya hivyo wataendelea kupata vitu vizuri kutoka kwa Dogo Sila.
Okay. Yeah. Basi shukrani sana pia kwa kuweza kufika 93.7 Jam FM, lakini right now tukasikilizie hiyo ngoma mpya ya Dogo Sila. Pia unaweza ukatoa maoni yako kupitia 0789958311 kwa kile ambacho umekisikia kupitia ngoma hiyo hapo ya kwake Dogo Sila kupitia Jam FM. Baby, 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 baby